Wameonesha heshima au hawajaonesha? Yes, tuwaheshimu namna hiyo. Hivyo ndivyo tunataka ili area iende mbele. Eh? Sasa mimi nimefurahishwa na nidhamu MCS wameonesha. Hiyo ndio barabara tutafuata tukiwa wananchi. Siasa duni, shetani afanye nini? Nitamuita sasa huyu wambwa. Wambwa ako uko na pesa? Njoo useme kitu. Na ukisikia mtu anapigiwa makofi kabla hajaongea, ako na maneno mabaya ama huyu ako na maneno mzuri? Sasa wambwa, weka discipline ya amani ama namna gani? Nyinyi ndio mliangusha wambwa, si wambwa alijiangusha? Si nyinyi ndio mliangusha? Sasa akishaanguka ndio mnampigia makofi mazuri, kwa nini? Hebu tumpigie makofi wambwa. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni speaker wa Bungoma, rafiki yetu Mheshimiwa Farouk, all protocol observed. Kigaste Yesu mlembe. Asante sana wasionijua. Mimi naitwa Bernard Daddy Wambwa aka 1K. Bwana Farouk, nataka nichukue fursa hii kwa heshima nyingi niweze kukushukuru wewe. Siwezi kushukuru kwa sababu umelete mambo ya kanisa hapa Kinyoro, Kisawai hapa. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni rafiki wa kweli. Mimi Farouk niko na experience. Nilipoanguka kura, marafiki wangu wa karibu wote walinitoroka. Huyu Farouk nataka nimshukuru. Yeye alivyojua rais wetu akiwa naibu wa rais mpaka akawa rais, kwa hali zote zile Farouk ameweza kushikilia rais wetu. Na ndio maana hata kama nilianguka kura, pesa ile ilipitia kwa huyu Farouk ikikuja kwa mkono yangu. Farouk, vile nimepata kazi, Mheshimiwa Farouk, nataka niseme ile pesa imepitia mkono ya Farouk kutoka kwa rais ikuje mkononi mwangu ni pesa nyingi sana, na sikuwa nampea 10%. Kwa hivyo Farouk, vile nimepata kazi, ndahesabu nione ni ngapi nitafute 10% nikurudishie shukurani hiyo. Mimi nilisimama kura hapa Saboti, na wacha niwashukuru watu wa Kinyoro na watu wa Saboti kwa jumla. Tulikuja late, na nimshukuru ndugu yangu huyu Jonas Kuko. Wakati rais alimwambia saidia huyu kijana mrefu wambo, wewe enda chini, yeye aende juu. Hata kama deep state ilikuwa imelala hapa sana, Jonas Kuko, usijali, leo wewe ni commissioner na mimi ni director kule Kenya City. Na niseme hivi, Farouk, ufikishie rais haya ya kwamba mimi wambwa nilishukuru sana. Nilifikiria nitarudi kubeba gunia kule Kenya City. Na vile nilianguka, rais akaniuliza, sasa wewe vile umeanguka kura utawekwa wapi? Niliambia rais, nikasema, nikisema MCA itachanganya. Nikaambia rais, mimi nilikuanga mbeba jigunia huko Kenya City. Na yeye akanipatia mimi ni director kule Kenya City. Kwa hivyo Farouk, miaka 3 iliyopita rais alikuwa hapa Kinyoro kwa mazishi ya mzee Ben Jipcho. Na wakati alikuwa hapo alitusaidia, na akatuahidi ya kwamba yule kijana ya Ben Jipcho, kwa sababu ana kazi, ataweza kumkumbuka. Huyo kijana bado wako nyumbani, Farouk. Ninajua rais ako na kazi mingi. Umkumbuke yule kijana wa Ben Jipcho ili watu wa hapa Kisawayo waweze kusikia raha. Mwisho kabisa, tunaelekea uchaguzi wa UDA. Ukweli ama uongo? Ninyi mmejiandikisha kama wana UDA? Mmejiandikisha? Tafadhali muweze kujiandikisha, tuweze kusaidia rais wetu, chama cha UDA chiweze kupata nguvu. Na mimi nakushukuru Farouk. Hapa Trans Nzoia, ya chairman, rais mwenyewe alikuwa presiding officer hapo town. Ya chairman tulipiga, hata nilikuwa nafikiria Farouk ameniletea certificate ili niendelee na kazi. Lakini najua atakumbuka aweze kuleta certificate hiyo ili tuingishe watu wote kwa chama tuende kusonga mbele. Mnakubali niwe mwenyekiti wa UDA? Mnakubali kuwe chairman wa UDA ili tulete kila mtu ndani? Bokoze, ninakuomba wewe ukue sasa mzee wa kusaidia sisi tusinue chama, advisor ya UDA. Sisi vijana tushikilie tuweze kusogeza UDA. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Kwa hivyo ya mwisho, mimi ni Kenya City, ni director huko Kenya City. Ninaomba kwa heshima nyingi,
mununue mbegu Kenya Seed, tulishe nchi yetu ya Kenya, sufuria iende chini na wambu wapate mshahara. Kwa hayo mengi Farouk, mimi nimebeba kitu kidogo hapa, nilikuwa nataka kutoa 1030, lakini Kalasinga vile amefanya, mimi pia ndakata 1010 nipatie father wa siku ya leo ili aniombe next time nikuwe mbunge. Father, wacha mimi mwenyewe nikuletee ndio uniombe haraka haraka. Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, tumpigie wambu wa makofi, ametupatia 1020. Haya, kaunti, wacha tusikie wamama. Wamama. Hawa watu ya kanisa. Hiyo ni sawa. Kaunti commissioner wetu pia ako na sisi, ametupatia 1010, tumpigie makofi. Wacha tupatie heshima naibu wa kavana wa sehemu hii kwa makofi na vikelekele. Wapi tumpigie makofi?